Sika mwana pata, unapata wewe. Sasa, Mungu ni roho katawache vitu vya mwili. Mungu siku sote anatoa usima. Maandiko liko wasi inasema hakuna kisa lolote ndani. Ndio tulifundishwa kwamba Mungu ni rafiki wa mauti. Lakini Yesu akaja akasema yeye adui mauti ni adui wa sawa shirikiani. Haya sikia. Nyingine. John chapter 8:17. John chapter 8:17. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watatu wawili ni kweli eh? Tena katika Torati yenu unasikiaje katika